السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، الدرس الرابع صوم لن همزة الوصل في الأفعال. همزة الوصل كتيكا في تندو. نعم، كتيكا صومه لن تنشكوا همزة الوصل كتيكا في تندو. همزة الوصل إليو إنجيا كتيكا في تندو. لا يأتي همزة الوصل في الأفعال مفتوحة دائما. Hilo la kwanza lazima tulifahamu. Hamza tulwasul haiji katika vitendo. Katika vitendo hamza tulwasul haiji maftuhatan, ikawa na fatha. Daiman, daima hamza tulwasul ukiona katika kitendo, basi haitamku kwa fatha. Hamza tulwasul kama tulivyosema, huenda ikatamku kwa fatha au kisra au dhumma, lakini katika kitendo haitamku kwa fatha. Haitamku kwa fatha, bali hutamku kwa dhumma au kisra, lakini sio fatha. Na hamza tulwasl kama tulivyozisoma, hebu tuchukue mfano yale maneno. Mfano wal kitab, neno wal kitab, kuna hamza tulwasl. Hamza tulwasl hii ipo katika jina wal kitab. Tunasema hamza tulwasl imeingia katika herufi ya lamu ta'rif, inatamkwa al-kitab ukianza al-kitab, lakini ukiunganisha wal-kitab haitamkwi, unairukwa hamzatul wasl. Lakini ukianza unaitamka kwa fatha, kwa sababu imeingia katika herufi, sio kitendo. Neno iqra waktub, tumesoma pia iqra waktub, soma na uandike. Iqra soma, waktub na uandike. Iqra soma, waktub na uandike. Kuna hamzatul wasl. Iqra ni kitendo, soma. Waktub na uandike. Vyote ni vitendo. Hapa hamzatul wasl itatamkwa ima kwa kisra, unasema iqra, au kwa dhumma, u uktub. Iqra uktub. Ukiweka herufi hutoitamka hamzatul wasl, utasema waqra waktub. Waqra mfano waktub, naandika na usome. Au wabnu akhika, tulisoma maneno kama hayo. Wabnu akhika, na mtoto wa ndugu yako. Wabnu akhika, hapa hamzatul wasl itatamkwa kwa kisra, kwa sababu imekuja katika jina. Wa ibnu akhika, ibnu, lakini ukiunganisha nasema wabnu akhika. Ala kulli hali, tunasema kwamba hamzatul wasl katika kitendo haitamkwi kwa fatha, huenda ikatamkwa kwa dhumma au kwa kisra. Ni muda gani inatamkwa kwa dhumma na muda gani inatamkwa kwa kisra? Takunu hamzatul wasl fil af'ali madhmumatan, inakuwa hamzatul wasl katika vitendo, inakuja hamzatul wasl katika vitendo, inatamkwa kwa dhumma. In kana ainul fi'li minhu madhmuma, ikiwa herufi katikati ainul fi'li ina dhumma. Dhamma lazima, dhumma ya kweli, dhumma ya lazima. Maana dhumma zipo mbili, kuna dhamma lazima haraka zote, kuna dhamma yani mfano wa dhamma, dhamma lazima, kuna dhamma ya lazima ya ukweli ambayo haibadiliki. Pia ipo dhamma aridha, tutakuja kuiona mbele, dhamma ya kuzuka. Hapa tunataka iwe dhamma ya kweli. Naha mfano urkud, neno urkud kitendo, urkud kimeanza na hamzatul wasl, na hamzatul wasl itatamkwa kwa kufuata herufi ya tatu. Hamzatul wasl ya kwanza, ra ya pili, kafu ya tatu, ndo ainul fi'li. Kitendo ni rakadha, ko ainul fi'li tunaita yani, tunaiangalia kama ina dhumma, na hamzatul wasl itatamkwa kwa dhumma, nasema urkud. Au undur, neno undur, angalia, mbadi na dhumma ambayo ndio ainul fi'li. Kitendo ni na dha ra, na dha ra, herufi katikati ni dhadi. Kwa ukiamrisha, ukimwambia mtu angalia, undhur, angalia, hamzatul wasl itatamkwa kwa dhumma, nasema undhur. Au ud'u, ud'u,
Hapa pia hiyo aini ndio ainu alfi'li, lamu alfi'li imeondoshwa mahdhuf, kwa sababu kitendo ilikuwa ni daa, kuna alifu ya illa mwishoni. Au neno unsur, unsur nusuru, unsur nusuru, hamzatul wasl tatamkwa kwa dhumma kwa sababu ainu alfi'li na dhumma. Narudia tena, hamzatul wasl tatamkwa kwa dhumma kwa sababu ainu alfi'li ina dhumma. Unsur, na mtu anaweza akawa hajaelewa labda ainu alfi'li ni kitu gani. Ainu alfi'li katika upande wa swafu, unapoambiwa ainu alfi'li au fa'u alfi'li au lamu alfi'li, maana yake ni ile herufi, yani ni katika mthani. Unapopima mfano hichi kitendo cha mwisho unsur, hebu tukipime kitendo, asili yake ni naswara, asili yake naswara. Yansuru naswara, yansur kitendo ni naswara, alinusuru naswara, alinusuru. Kisha yansuru ananusuru, yansuru ananusuru. Kisha unapotaka kumuamrisha mtu sasa, hapo ndo utaleta hamzatul wasl. Unataka kumuamrisha mtu, kumwambia nusuru, kitendo cha fi'lu amri cha kuamrisha kinatokana na fi'lu mudhari yansuru. Kinachofanyika ni kuondoshwa herufi ya mudhari. Kwa unapoondosha ya nsuru, kiondosha ya, inabaki nsur, nsur, inabaki nuni sakin, na swadi na ra, nsur. Na katika lugha ya Kiarabu huwezi kuanza na herufi yenye sakin. Kwa vile nuni na sakin, ndo inaletwa hamzatul wasl. Tulisema mwanzoni na tunaendelea kusema, hamzatul wasl inakuja kwenye neno lililoanzwa na sakin, ili usipate kuanza na sakin, usipate kutamka mwanzo wa maneno na sakin. Na ndio maana mwanzo inatamkwa, lakini ikiwa katikati haitamkwi. Kwa hapo tutaleta hamzatul wasl, na hamzatul wasl hiyo itatamkwa kwa dhumma, kwa sababu ainul fi'li imekuwa na dhumma. Kitendo ni na swa ra, ukipima fa'ala, naswara yansuru yaf'ulu, naswara yansuru, unsur uf'ul. Kuna vitendo vyote utapima kama hivyo, huo ndo mzani wa kupimia. Walaysat fi dhammin 'arid, wala sio kwenye dhumma ya kuzuka. Hamzatul wasl itatamkwa kwa dhumma ikiwa dhumma yake ni ya kuzuka, sio kwenye dhumma ya ku, ikiwa dhumma yake ni ya lazima, kama tulivyosema dhamma lazima. Ikiwa dhumma yake ni ya kuzuka, basi hamzatul wasl haitotamkwa kwa dhumma. Narudia tena, walaysat fi dhammin 'arid, wala sio kwenye dhumma ya kuzuka. Hamzatul wasl inatamkwa kwa dhumma ikiwa ainu alfi'li ina dhumma ya kweli, lakini kama ainu alfi'li ina dhumma ya kuzuka, basi hamzatul wasl haitotamkwa kwa dhumma, kwa sababu hii ile dhumma sio ya kweli, ni ya kuzuka tu. Kivipi yani, vipi dhumma ya kuzuka? Kia kalima, mfano neno, tuchukue neno mfano ili tuelewe. Neno imshu, nendeni, imshu, tembeni, imshu. Angalia, ukipimisha kitendo ni masha, masha ainu alfi'li ni shini, ainu alfi'li ni shini, masha fa'ala, ainu alfi'li ni shini, kitendo ni masha ambao ni fa'ala, yamshi yaf'ilu, masha yamshi, fa'ala yaf'ilu. Kisha ukitaka kuamrisha mtu kumwambia nenda, utasemaje? Msh, msh. Utatoa herufi ya mudhari na mwisho utatia sakin, masha yamshi. Kwa utatoa herufi ya mudhari, itabaki yamshi, na mwisho utatia sakin, ya ina sakin, utatia sakin juu ya sakin, la ya utaiondoa, itabaki mshi, mshi, mshi. Ikibaki mshi ndio unaleta hamzatul wasl, na hapo hamzatul wasl itatamkwa kwa kisra, kwa sababu ainu alfi'li haina, yani haina dhumma, ina kisra. Ainu alfi'li ni shini na shini na kisra. Kwa hiyo utasema imshi, asili yake ni hivyo, imshi. Kwa hapa imekuwa yani dhumma ni ya kuzuka, kwa sababu ni wengi. Imshu, nendeni.
lakini akiwa moja anamwambia imshi nenda, wala mwambie imshu, unamwambia imshi nenda. Kwa hii ni dhuma ya kuzuka, si ya kweli. Ukirudisha kitendo kwenye asili hakiwi na dhuma, kinakuwa na kisra. Au neno mfano ibni, unasema ibnu, ibnu jengeni, ibnu tengenezeni, bana ya bini ibnu. Vitendo hivi hamzatul wasli haitotamkwa kwa dhumma, utasema imshu ibnu. Kwa nini hazitamkwi kwa dhumma? Kwa sababu hiyo dhumma iliyopo katika ainu alfi'li sio dhumma ya kweli, ni dhumma arid, ni dhumma ya kuzuka, sio dhumma lazim, ni dhumma arid. Lianna asluhu, kwa sababu asili yake, kana maksuru laini fi mufradi hii, ilikuwa katika upande wa mufrad ina, yani ainu alfi'li na kisra. Imshi, ibni, kama hivyo, ilikuwa na kisra. Kwa tufahamu kwamba hamzatul wasl inatamkwa kwa dhumma ikiwa ainul fi'li na dhumma, tena dhumma ya kweli. Tuangalie ni wakati gani itatamkwa kwa kisra. Wayakunu maksuratan, na inatamkwa kwa kisra. Wayakunu maksuratan, na inakuwa hamzatul wasl ni yenye kutamkwa kwa kisra. Fi thalath halat, katika hali tatu. Kwenye hali tatu hamzatul wasl itatamkwa kwa kisra. Hali ya kwanza, in kana ainu alfi'li minhu maksura, ikiwa ainu alfi'li ina kisra, kama tulivyotoka kutaja katika kitendo cha imshi ibnu, imshi ibni, tumeona ainu alfi'li ina kisra, kwa hamzatul wasl itatamkwa kwa kisra. Nahwu mfano isbir, subiri, isbir, unasema isbir, wala usemi usbur, unasema isbir, kwa sababu ainu alfi'li ina kisra, kitendo ni swabara. Yasbiru, yasbir, swabara, yasbiru, isbir. Kwa hapo hamzatul wasl itatamkwa kwa kisra, kwa sababu herufi ya katikati au ainu alfi'li na kisra. Au kitendo cha ijlis, ukimwambia mtu kaa, au in'im, au imshi kama tulivyokitaja hapo, au istaghfir, na vitendo kama hivyo, ainu alfi'li inakuwa na kisra, na hamzatul wasl ikija kwa kuamrisha utaitia kisra. Hiyo hali ya kwanza. Hali ya pili, in kana ainu alfi'li minhu maftuhatan, ikiwa ainu alfi'li na fatha, ikiwa ainu alfi'li na fatha. Nahwu mfano istaghfara, aliomba msamaha, istaghfara, aliomba msamaha, hiyo inatamkwa kwa kisra. Istaghfara, angalia, lazima ufahamu istaghfara ni wakati uliopita, aliomba msamaha, tofauti na kitendo kilicho yani tulichokitaja nyuma. Ni ista, kitendo kilichopita istaghfir, unamwamrisha mtu istaghfir rabbak, muombe msamaha mola wako, istaghfir rabbak, muombe msamaha mola wako. Lakini hapa istaghfara, aliomba msamaha, yeye mwenyewe aliomba msamaha. Kwa hapo hamzatul wasli inatamkwa kwa kisra. Kitendo hichi ni mazidu, kimezidi, yani thulathiyul mazid bi thalathati ahrufi, ni kitendo kilichozidi herufi tatu. Asili yake kilikuwa ni ghafara, alisamehe, lakini imeletwa herufi tatu za ziada, ambayo ni hamzatul wasl na sini na taa, ukisoma katika upande wa swarfu. Ala kulli hali, tunasema kwamba hamzatul wasl hizi zote tunaangalia herufi ya katikati ainul fi'li ikiwa na kisra au fatha, hamzatul wasl itatamkwa kwa kisra. Ikiwa ainul fi'li na dhumma, hamzatul wasl itatamkwa kwa dhumma. Hiyo ni hali ya pili. Hali ya mwisho, hali ya tatu, in kana ainul fi'li minhu madhmumatan, ikiwa ainul fi'li na dhumma, ikiwa ainul fi'li ina dhumma, bidhammil arid, lakini kwa dhumma ya kuzuka, sio dhumma ya kweli, dhumma ya kuzuka. Ikiwa ainu alfi'li na dhumma, dhumma ya kuzuka, hamzatul wasl itatamkwa kwa kisra, kama tulivyoonyesha mwanzo katika neno imshu ibnu. Kwa na vitendo vyote ukivikuta ainu alfi'li na dhumma, dhumma ya kuzuka, basi hamzatul wasl itatamkwa kwa kisra.
وهي جاءت في القرآن خمس مرات فقط. نعم يكون katika القرآن ما نينو هايو أمبايو يعني ضم يكوزوكا في تندو أمبايو عين الفعل نضم لكن ضم يكوزوكا في مكوجة katika القرآن مرتانو تو أمبايو ني إمشو إمشو إبنو إقضو إيتو إيتوني ما نينو هايو ماتانو إمشو إبنو إقضوا إيتوا إيتوني. كما نحن هاي ماتانو نامنجيني أزيادة وكي أكوتا بس همزة الوصول تتمكوا كوا كسرة. كيفو بيتصور متوسيم كم بهمزة الوصول كتك فيتندو دا إيمان مرازوتي نتمكوا كوا كسرة. Kifupi, mara zote inatamkwa kwa kisra katika vitendo. Ila kwenye hali moja tu, ikiwa ainu lfi'li na dhumma, hapo hamzatul wasl itatamkwa kwa dhumma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.